analisar, amelibicar. Na juzi kwa mamtata yeye nikapata, venye nimeongeza yeye nikamwambia gojea, nitafute watu wenye wanafaa kukua kwa hii course kama tuko watatu atuelezee, hata mimi hajanielezea anything, unasikia? Freelance. Huu mwenye kwa hapa kando ni nani? These are the lady mwenye namba yake naisha naita tu. Huu mwenye kwa hapa ni Ruth, nilikuwa nimeweka Ruth wa mam. Ruth, hi. Ndani kama amechukua huyu mwingine ni mamake yule mtoto mwenye alikuwa amelazwa hospitalini. Ruth, mwenye tulikuwa tunafuta kutoka Saudi Arabia. Huyu mwenye kwa hapa. Excuse kidogo tu. Nataka nijue kila mtu. So, namba naisha naita tu ni mama mtoto. Huyu ndio Diana. Huyu ndio Diana. Hapana, Diana Akelo, si Akero. Huyu ndio Diana. Huyo ni the same. Okay, yes. Diana. Hello Diana. Hello. Yes. Mambo? Poa. Yeah, I'm listening. Nilikuwa offline. Simu yangu ilikuwa ni ya kulipia. Sasa sikuwa nimepata na ni pesa ya kulipia. Angalau nilikuwa na kijana yangu. Tangu wafunge shule. Unajua mimi nimekuanga osi juu nimejifungua. Osi wapi? Nimekuwa Mama Lutz Hospital, nimekaa huko for 2 weeks. Juu nilikuanga nimejifungua mtoto. Sasa huyu walivyofunga shule, huyu mkubwa huyo anaitwa Branton. Nilimtuma, ilikuwa ni maji. Nilimtuma maji, hivyo ndo aliendanga. Kama mama nilijaribu kutafuta mtoto na bado sijani nivi, sijapona vizuri, sikumpata. Ile kitu najua huwa naogopa ni njasa zingine sina. Unajua watoto hawaelewi niko hivi, niko juu niko single mother. Yani sasa haelewi kama sinaweza kosa. Sasa ye ukikosanga tu hapatikani. Sasa hiyo ndio issue niko naye, nimemtafuta, nimetembea na mtoto, nimemtafuta. Mimi mwenyewe hata niko kwa nyumba nasikia vibaya, niko mgonjwa. Juu hata mimi mwenyewe hata sielewi. Juu hata na nafikiria shule ziko karibu kufunguliwa, mtoto simuoni. Mwenyewe ndio huyu, niko kwa nyumba, niko na mtoto mwingine. Aha. Na niko na swali zingine nataka nikuulize. Umesema kijana anaitwa nani? Paul. Anaitwa Branton. Branton nani? Branton nani? Anaitwa Branton Omondi. Branton Omondi. The word, yeah. Yeye kwa majina zake anajiita Gift Ochieng. Nani anajiita? Yeah, yeye mtoto anajiita Gift Ochieng. Sasa Branton na Gift zinaingia na aje? Hazingiani. Ya pili, eh? Unasema kwamba huyu mtoto alitoka nyumbani lini? Alitoka wakishafunga. Walivyofunga kaka kama wiki mbili akafutoka. Sasa amekaa nje for how long? Tangu afunga amekaa nje 1 month na. Ulipiga ripoti kwa police station gani kuhusiana na kupotea kwa mtoto? Ripoti, unaona? Acha upande wa mtoto huwa anatoka. Akitoka huwa anarudi, unaona? Ndio nakuuliza, saizi amemaliza 1 month. Amemaliza 1 month almost na some weeks. Ulipiga ripoti kwa police station gani? Ona ndugu yangu, sikupiga juu wakati huo mimi mwenyewe nimeshinda, nilikuwa kwa hospitali juu nimejifungua, unaona? Okay. Mtoto alisema alikuwa na hospitali kwa muda mrefu. Sasa senye nimerudi na nafani muangalie, junajua labda ameenda kwa marafiki zake, jumosa anaendanga hivyo anarudi. Si kwa nimeenda kwa nini? Anakaga more than 1 month anarudi nyumbani. Anarudi. So ni mtoto huwa anaenda hivyo. Okay, this last time amekaa almost 1 month and almost kitu kama 2 to 3 weeks. Ulipiga ripoti kwa police station gani? Kwa sababu hiyo naye ni kama mtoto amepotea.
ulipiga ripoti kwa police station gani? Hapa tuna, tunafuata sheria, hapa tunafuata sheria. Haya, mtoto alisema kwamba alikuwa anakaa na aunti yake. Where are you guys staying? Munaishi wapi? Tunaishi Soweto. Soweto. Mtoto alisema vizuri, you guys ulihama. Naelezea chenye alisema, mulihama, wewe ulitoka ukasema unaenda kazini na yeye akabaki na Saudi Arabia. Yeah, tulia. Na yeye akabaki na aunti yake, like ukampeleka kwa aunti yake aishi na aunti yake, na alitoroka kwa aunti yake kwa sababu aunti yake alikuwa anamchapa, and the boy went ahead kutuonyesha mpaka alama zingine ambazo zilikuwa kwa mgongo wake. So if you guys mnataka usaidizi and you want us to help you guys, nataka tu ukweli idhirike, mukuje hapa na mseme ukweli. We don't want things. Mwanze kusema uongo na huku na huku ya. Acha ni kuambie. Acha ni kuambie. Mimi ndo mama mtoto. Nasikia vizuri. Mimi ndo nakaa na huyo mtoto. Mimi ndo mama yake. Okay. Mimi ndo nimekaa na huyo mtoto. Even niko na mashahidi wengi wanaweza nisaidia kusema ukweli. Unaona? Even kwa shule kwa mwalimu anaweza waeleza. Huyo mtoto ako na lugha ya kudanganya ndani yake. Akipata tu mtu mwenye anamhoji vizuri, anaweza sema ukweli. Na kinini anaweza wapima akadanganya vitu kama mingi akadanganya. Unanisikia vizuri? Mimi mwenyewe ni mamake. Si ati hata nini, mimi ndo nakaa na watoto wangu. Mimi am single mother. Saizi niko kwa nyumba niko na mtu mwingine nimezaa. Sasa sina ile hata majirani even wanaweza nikuwa shahidi wangu. Huyo mtoto kesi yake ni ngumu hata tukikaa tu chini. Sidhani hata nikikaa hapo aeleze vile amewaeleza hivyo. Ushaienda Saudi Arabia? Mimi sijaenda Saudi Arabia, hata ndege yenyewe sijai panda. Niende Saudi Arabia niende nifanye nini? Sijawahi. Na unakaa wapi? Unaona? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Nakaa Soweto. Na bwana mtoto wako alisema ulienda Saudi Arabia 2019 na ukamwachia sistako na wewe mwenyewe 2019 hau. Sasa 2019 gani na nimekaa na mtoto even niko na mwenzake anaenda pipi tu, mimi nimekaa hapa niko single mother, ni vile nimeza siwezi enda kazi ndo maana. Even walimu huyo mtoto acha nikwambie. Unaona vitu zenye ameongea? Nikikuwa hapo mumuulize, ataongea the same thing yenye ameongea. Hiyo ndo shida yake. Even my neighbors wanaweza nisaidia. Eh? Anikuulize mami, niulize. Hii namba yako kitu yenye imetuma ni kutext, nilikutextingi wakati tulipatiwa. Hii namba yako tulipatiwa na mtoto wako. Na nikajaribu kukutumia text ikakuwa inaenda tiko moja. So venye nilikutumia message ikakuwa haiendi. I think venye umeniambia hi na mimi nimekucall, nikakuuliza unaitwa nani na uko wapi. I think hiyo ndio kitu yenye mimi nimekuuliza. Na sina mimi nimekuambia aje, nimesema kitu ya kwanza, simu yangu ni ya kulipia, unaona? Sikuwa nimelipia, hata sikuwa naona message. Na simu yako nilikuwa naona ni date night. Sasikia. Sasa umeona? Sasa vile leo nimefungua ndo nimeingia WhatsApp, ndo naona message ni mingi. Ndio nikasikia mtoto wako ameni. Pia mimi nikauliza ni juu, pia mimi nimemtafuta, nikamtafuta. Huwa anaenda anakuja. Umepata message mingi, sio yangu peke yangu, si ndio? Si yako peke yako. Simu asiko haiko inafanya. Listen. Mara nyingine mama. Kidogo. Kabla ukienda hospitalini uliachia mtoto wako nani? Ukienda hospitalini uliachia mtoto nani? Sawa, nikienda hospitalini nilikuwa na msichana nilikuwa naishi na yeye. Yeye ndo niliachia watoto juu nilikuwa nimeenda labor pain. Unaona? Na sasa huyo msichana alitoka, na alivotoka mimi nikabaki na watoto wangu. Huyo kijana wangu ni ile tu nilimtuma maji, hivyo ndo aliendanga. Siwezi sema ati kuna kitu tumbani. Listen, listen, umejua kuna vitu. Kuna nini? You are contradicting yourself, eh? You are contradicting yourself. How? Nimesikiza vizuri kitu unaniambia. Unaniambia mtoto alitoka, unasema ulimtuma maji. At what point ulimtuma maji wakati ulikuwa na labor, ulikuwa hospitalini for 2 weeks? How? How was this adding up? Sikia, after nimetoka labor, ndo nilimtuma maji. Unaona?
hivyo na si ati ni yeye peke yake, even niko na mwingine, niko na wengine hapa. Sasa yeye vile alienda hivyo ndo alienda anga. Lakini mami, mtoto mdogo hajafikisha 18 years. Mtoto ukipotea, so you have to report to the police station. Unasikia, huyu mtoto huwa anatoka anarudi. Si ati ni mara ya kwanza, ni mtu huwa anarusa, mimi huwa naona atarudi juu anatoka anarudi. Wewe unaweza jua mtoto anakula nini 1 month? Ukienda police station yenye mtoto wake ako, okay, ukienda police station yenye mtoto wako ako, are you aware to face your child and muulize na maswali na mtoto wako mpaka sasa ako under the road? Mimi acha Venye unasema hivi, juu mtoto hayuko na wewe, hayuko na city. Tulimpeleka. Tulimpeleka kwa law. Are you okay to ask your child all the question or kama kuna kitu kingine, cause mimi sielewi, juu mtoto akipotea ama mtu mwingine akipotea ama mtoto mkubwa akipotea, you have to report to the nearest police station in case of mtoto apatikane. Lakini mtoto anaweza poteaje hajafikisha 18 years na wewe mwenyewe you are okay, isipokuwa ni venye watu wamekutafuta wewe. Venye mimi nilikutafuta mimi nikakwambia mtoto wako amepotea, ulikuwa unajua mtoto wako uko wapi? Acha nikuambie kitu most, hata wenyewe wanamleta sana sana, unaona siku zote akikuja huwa anakuja, unaona siku zenye akikuja nikimuuliza, namuuliza umekuwa wapi, ananiambianga hapa karibu na Soweto hapa Donholm, unaona kujukuna vijana wenzake huwa wanamleta, namkalisha chini na muongelesha, mtoto anasema amesikia mama sitarudia, unaona. Sasa zingine akwambia ako kwa mabeshte zake. Mtoto mwenye runs down 11 years. Mtoto wa 11 years as a mother. Isipokuwa ni venye watu wamekutafuta, you kama a parent. Mtoto hajafikisha 18 years. Tulipata namba yako kupitia kwa mtoto wako mwenye unasema ni mtoto wako. Are you okay ukikutana na mtoto wako kwa police station yenye ako and you talk the way you are talking right now? If unaongea ukweli. Mimi hakuna uongo yenye naongea dada zangu. Mimi kila kitu tunaambia ni ukweli. Sioni kitu yote yenye mimi nimewadanganya hapo. Na mbona hivyo nakisema hata mwalimu, hata kuna siku nilishaiomba idea ya niende kwa niu ticho, akaniambia mtoto wako mpeleke tu pole pole, juu kimpeleka huko atapewa viboko na atakuwa zaidi. Sasa nikasema, wakasema tujaribu kumuongelesha, even walimu wanaweza kuwa shahidi kusema ukweli. Na mbona mtu anasema kutoka 2019? Nani mwenye ameenda Saudi Arabia mama, na mimi sijaeta Saudi, hata ndege yenyewe sijai kanyaga, sijui hata ndege inakaa je ndani. Sijawahi mimi Saudi Arabia, naenda kufanya nini? Okay, ni sawa mama, mimi siwezi nikakuelewa manake mimi bado ni mzazi, lakini mimi nakuuliza hivi, hata mtu akipotea, see you have to report. Sikia mama, unajua kitu wenye mnielewe ni moja, huyo mtoto huwa anatoka huwa anarudi, unaona ni mtoto mwenye amejulikana hizi area, ni mwenye amejulikana eh, ni mtoto mwenye hata akitoka, acha nikwambie, hata akienda ana si ati amepotea, yeye mwenyewe ndiye atakangi kurudi juu anajua hata kwa nyumba, lakini shida yako nayo ako na mdomo ya uongo, hiyo ndio shida, si ati ajui kwao. Ndio nakwambia hivi mamangu, mimi sijakataa, and even me I have kids and najua mtoto anaweza danganya na hiyo yote, mimi mamangu mimi sijakataa, lakini mimi nakuuliza, mtoto amekaa nje for I think from 2 months now, almost 2 months now, mtoto wa less than 18 years ameenda, mtoto ko analala nje from Monday to Friday, from Friday to another Friday, another Friday to another Friday, and you are still in the house, unataka kuniambia unagoja mtoto wako akuje? Ona dadangu, pia mimi unaona kuna watu wao wanamleta, unaona hao watu pia wao wanakuanga wanajua hizo street vizuri, wao wanamleta. Pia sisi tulikuwa tunajaribu kumtafuta, wakasema labda amechange route, unaona nilikuwa tu na kaa. Umereport? Kureport sija report.
What if you, 1 month ya report. Okay, ni mtoto wako. Kumbuka kabisa kabisa, mtoto wako hajafika 18 years. What if kama mtoto wako mwenyewe alienda akauliwa na huko, juu unajua venye sahi kuko. Unajua kabisa kabisa sahi venye kuko. Mtoto wako ameenda na huko na akauliwa. Unataka kuniambia mami ungekaa 3 years ama 4 years utakuja kuambia mtoto wako aliuliwa? Ama ulikuwa unataka kupata mtoto wako kwa njia gani? Wacha nikuambie mam, saa zingine huyo mtoto akikuja nikimkalisha, ananiambia nikimuliza ulikuwa wapi? Ananiambia niko na beshte zangu nilikuwa kwao. Unaona? Sasa wakati hao wenyewe wanamleta wakimtafuta wajamnini, labda siwezi jua ni wapi. Sasa kitu nilifanya makosa na kubali si kuenda kureport. Na wakati si kuenda kureport, pia mimi sikukuwa ati niko saa ile tu nimekaa niko hivi sijakuwa vizuri mamangu. Mimi ndo nimejifungua. Uh-huh. Eh? Okay. Na pia nilijua atakuja. Juu si yeye huwa anaenda hivyo. Huwa anarudi years aende alafu atarudi. Even you have to unafaa unini? Unafaa hata kureport kutoka mwanatia hapo. Unaona hapo? Sawa. Sawa sijakata. Unaona huyo mimi kwa huku? Sikia mama. Unaona huyo mtoto? Huwa anakuja. Unaona hii msaa ya Soweto? Mm. Eh? Huwa anakuja anacheza. Mpaka jirani yangu ananiambia mamake fulani nimeona mtoto. Nikamuuliza umemuona? Akaniambia umemuona wapi? Anacheza hapa na wenzake. Unaona? Mhm. Yeah. Sasa ni mtoto mwenye anaweza rudi huko mtana tena aende majelela. Sasa kama okay, go ahead. Ruth, yes. Kwa hapa na Akero. Kwa na mamake yule kijana mwenye tuko tunasaidia juzi. Ruth Akere nilipo ile siku ya tulipotoa namba yake na mamake nilisave. So saa hii venye nilimtumia tu just hi. So saa hii nikaona amenitumia hi. Nikamcall. So nitakuwa na communication na yeye nikimuuliza mtoto wako kuna mtoto hivi na hivi ako hivi na hivi uko Saudi Arabia bla bla bla. Mamake ananiambia yeye mwenyewe hajai kanyanga Saudi Arabia. Mambo. Na mamake mwenyewe ako Nairobi. Wapi? Ile siku yenye mtoto wake alipotea alikuwa amelala hospitali Mama Lucy. So venye mimi ameniambia hiyo nikamwambia mimi sita kusikiliza peke yangu. Manake mimi siko nasikiliza mtoto wako peke yangu. Nikamwambia mimi nitaleta watu wenye wako na mtoto wako ama wenye wanaweza ongea mambo ya mtoto wako but not me. Ndio nikakupigia wewe Ruth wa mama na nikakupigia freelance ndio at least tuweze kumsikiliza kitu wote. Kwa hiyo mimi hakuna kitu yenye mimi naweza ongea na yeye. From there tumsikilize kitu wote. Ndio huyo anaongea hapa. Sijamuona. Muongeleshe. Halo. Halo. Mko na yeye? Kitu ya kwanza nataka kujua, mko na yeye huyo mama hapo? Mimi siko na yeye. Ile siku yenye nilipatiwa namba na mtoto wake nilisave, nikatika message ikaenda siku moja. So mimi tu hi. Sasa hii sahi majina kwa nitumia hi. Sasa so, mimi mimi nilitaka hi ni has been call. Nikamwambia unajua huyo mtu anaitwa hivi na hivi ama kwa hivi na hivi akaniambia yes namjua. Nikamuuliza uko Saudi Arabia? Akaniambia hapana mimi siko Saudi Arabia hata niko Nairobi. Naona? Wapi? Nairobi wapi? So mimi nikamwambia before nijue uko wapi unakaa wapi wache nilete watu wawili ama watu watatu tuweze kukusikiliza wewe maana mimi siwezi kumsikiliza peke yangu juu mimi sikupatiwa namba nikiwa peke yangu. Yeah. So nikasema nilete freelance hapa na niletewe Ruth wa mama tumsikilize maybe tumsikie tuseme kijana ni mwenye kana uongo mamake ni mwenye kana uongo tuweze kuunderstand wote. Hata kama kijana akana uongo si mtoto wake. Alikuwa anasema hivi haja yangu ilikuwa venye amesema hayuko Saudi Arabia maana mtoto wake alituambia alienda Saudi Arabia 2019 hajai mpigia simu hajai bra bra. So nikasema hiyo mbona sitaki nisikie. Kuacha hati yake anamtesa. Sasa ndio nataka tumuulize hiyo maswali according to the child nisimuulize anything nikiwa alone juu evidence inatakikana kwa watu wote. Mimi
Siwezi muuliza hiyo maswali nikiwa peke yangu. Umemwambia mtoto wake hawezi kuona kupitia mimi ndio guardian wa mtoto. Wewe ndio ulichukua mtoto na nikaleta freelance, juu nilikuwa na freelance. Sitaki hii kitu nikuwe mimi peke yangu, atinakuja kumwambia hivi na hivi. Hata sijamuuliza anything, atuambie sisi tukiwa wote. Sitaki kuinterfere anything juu mimi sijui kwenye mtoto wako. Wewe rules and freelance ni wenye wanaweza kuuliza hiyo maswali. Ndio nikakupigia wewe na nikampigia freelance. Na wewe uko wapi baba? Wewe tueleze. Simu kwa wapi my dear? Eh? Hapo unakaa wapi? Nakaa Soweto. Soweto gani? Soweto Nairobi. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Brandon Omondi. Ati Brandon Omondi? Kulinansa? Kulinansa? Mtoto alisema anaitwa aje? Freelancer. Kwani freelancer ako mwingine ndio mabaiko kwa nini ana record these stories, jui? Kaya tukawaki. Yes. Record hiyo ndomele. Sija record manake sina any phone, sina simu hapa unless wacha niangalie kama simu yangu yenyewe iko na wacha niangalie simu yangu nyingine hapa kama iko na moto, kama iko na moto sawa, kama haina. Kiganja miki arage kabiti nyingi ya koroga raia. Okay, sawa inachukua. Haya, freelancer. Freelancer. Kwani freelancer aongei kaile tu kaile tu? Yes. Haya, reke mtu mioyo atoe ũhoro na now make sure ni wanjoera kile yoyothe nigetha undumire. Acha nijaribu kiasi. Ya, tuendelee sasa. Haya, sasa mimi sasa nataka huyo mama aongee huyo mama. Ndiye mama mtoto. Amesema hapo Soweto. Hello? Yes. Ah, si mtu wa freelancer. Tuende sasa kwanza. Juu sasa tutatusikizani. Mnataka kusikiza nini hiyo? Mimi unajua I'm short. Hebu tuambie huyo mtoto alikuwa anasema anaitwa nani na kuita nimekuita ka 50 times. Ungewacha kuniita mara 50. Alikuwa anaitwa Gift. Ni mamake si anajua nimemwambia hapa ya kwanza. Gift nani? Gift. Gift Ochieng. Alisema Gift nani? Ochieng. Na wewe mama mtoto unasema mtoto wako anaitwa nani? Huyu mama mtoto anasema mtoto wake anaitwa nani? Si ungeongea mama. Wee. Si ungeongea madam, ni nyinyi tunasikiza. Hello. Ongea, mtoto anaitwa nani? Mtoto wake anaitwa nani? Huyo mtu anaitwa Brandon Omondi, jamani. Huyo mtu mimi hata hiyo jina aniwaambia sijui ni gani. Alisema anaitwa Gift, nani Gift huu? Ochieng. Gift Ochieng. Yeah. He, hiyo ni kali. Hata ni. Kwa hiyo mtoto wako alipotea lini? Unaona huyu mtoto? Huwa anaenda akirudi. Saa zingine unaweza kuta amecheza saidi za mtaa lakini hata rudi kwa nyumba. Si kitu atini ya kwanza ya pili. Unaona? Lakini sasa shida huyo mtoto kueleza ukweli ndio shida, juu kusema ukweli. Sasa ulikuwa unajua okay, nataka kujua alitoka nyumbani lini? Taranya alitoka ndo sikumbuki, lakini alitoka after wameshafunga. Na uzalai report police station, usema mtoto amepotea. Unaona
kwa police station singe report kwa sababu nilijua atarudi vile huwa anarudi. Jua hata saa zingine utasikia mama ke fulani mtoto wako amekuwa mali fulani wanacheza. Unaona? Hata 3 months baada. Hata maeri. Acha nikwambie na ile ninge report mtoto amepotea. Deshikia mama yake. Kwa nini report? Hakuna vile ninge report mtoto wakati wanasema saa zingine akokuwa hivi. Sasa utaripoti waambie polisi mtoto amepotea wakutane na yeye anasema mtoto anacheza kwa mtaa kweli. 24 hours imeisha bado hujaona mtoto hujaripoti. Mama uko sawa? 24 hours unafaa kwenda kuripoti. Hapa na kuongelesha tu mama. Unasikia mama? Kuongelesha tu tafadhali. Unakusikia sasa? Mtoto kwa class. Anaenda class 6. Ako na miaka ngapi? Ako na miaka 13. Sasa venye mtoto alivuka zuri akapotea, ungeona hata ukisikia anakuja kucheza na wengine, ulikuwa unaenda kuangalia anachezea wapi? Unaona wakati naenda hayuko. Haya, unaona venye ungempata siku ya kwanza ya pili ungeenda polisi, wacha nikwambie mam. Mam mimi niko na watoto. Sasa hivi nikosa mtu wangu. Unaona? Sitaenda kumtafuta. Hivyo mama, unaona nini? Pia mimi nilishaiomba advice kwa walimu, unasikia? Walimu wakaniambia mama yake mtu ukimpeleka polisi atapotea zaidi. Sasa mimi nilikuwa na ile uoga. Nipeleke mtu polisi. Unajua mtoto wako alikuwa mgonjwa, nilimpeleka hospitali, akarazwa, akalipiwa na watu bilu zote. Na nikampeleka children's home. Unajua hivyo? Unajua mtoto wako kwa sasa mtoto wako huwezi muona. Wewe uko na mtoto mwingine ama ni yeye tu? Kuna wengine. Na bwana alisema ni yeye tu. Si niko na wengine, niko na mwingine mdogo nimejifungua mama yake. Nimekaa kwa hospitali. Mimi mwenyewe nimekuanga mama ulusi hospitali. Unakaa hospitali mimi niko na mtoto mdogo. Ako miezi gapi mama? Ako na muda amefikisha miezi 2. So bado yeye ni mshahidi. Nani? Huyo mtoto alianza kukufuwa. Huyo mtoto wangu. Unaona huyo mtoto? Kiza, mnisikiza vizuri. Unaona huyo mtoto wangu? Kiza, hata tunakupea time mami uongee hatuna shida na wewe. Hebu jielezee mami. Kuna time huyo mtoto kidogo anaogopa sana dada zangu ninja. Mimi ni single mother. Sasa zingine sina. Hata elewa sina, ataenda ombe ombe huko. Unaona, juu bado mimi niko na watoto wengine. Sasa mimi mwenyewe nimejifungua, sifanyi kazi, nimekaa kwa nyumba. Labda nikuwe na uji niwakoroge, hataki kukunywa hii, anataka at least hataezi elewa. Na pia si uko na watoto, uko na ule mwenye umejifungua na wengine. Huyu ndio first born. Uko na wangapi? Hapa niko saizi, hapa niko na watatu. Niko na mmoja wa brother yangu ni orphan na wengine wawili na huyu mwenye nimejifungua na yeye. Uko na wengine na hauko married? Haya, freelancer auliza maswali. Freelancer? Kaili tukarangi yoria siyoria. Uliza maswari. Alamira niwa na muliza.
tangu venye mtoto wake alipotea na ni mtoto mwenye ako ada 18 years. Yeah. Bona hajaipata hata hiyo time ya kwenda kutafuta mtoto wake. Yaani hata venye mtu anaweza kuwa concerned, maybe mtoto wangu ako wapi, because watoto walifunga shule, I think walifunga August, if I'm not, not ni November. Mm. So from November to December. So nilikuwa namuuliza mbona hajaikuwa concerned kujua mtoto wake ako wapi, because hata kama mtoto wako ako vipi, still she or he will mean your child. Na ukikosa mtoto wako siku mbili siku tatu unafaa kukuwa concerned, na ukimkosa unafaa kureport to the nearest police station. Mbona yeye mwenyewe hajaienda kureport to the police station that kuna mtoto wake mwenye haoni, until venye atafutwa na watu wamwambie kuna mtoto wake anatafutiwa yeye. Tufanya hivi Ruth, the best thing to do in after instead of the, all those things, Ruth, okay mama, okay Diana, Diana, yeah, uko na TikTok? Mimi siko kwa TikTok. Unaweza download TikTok? Labda download. Akona simu yako na WhatsApp. Akona WhatsApp, so haizi kosa kudownload TikTok mama. Mm. Unaweza download tu TikTok. Saizi mam sina bando. Si nimekuambia mimi ndo hata simu ilikuwa imefungiwa wakati mlikuwa mnanipigia mnanitafuta. Simu yangu ilikuwa imefungwa. Ndio maana sikuwa napatikana. Hiyo ni simu ya mkopa ma. I think Rose, the best thing we can do is ni simu ya mkopa. Simu ya mkopa, si hata kama imefungwa mtu akikupigia inaingia. Mtu tu akipiga, lakini huwezi pigia mtu. Na watu wao walikupigia namba na ilikuwa hii. Direct call. Haiko in use. Unaona mtu akinipigia naweza receive, mm-hmm. Lakini kama mimi siwezi pigia mtu ya simu, mbona mami ndio akaniuliza mama Diana, hii simu ya mtu akicall inasema not in service, mbona? Cause we have tried a lot and a lot to call it. Unaona, sawa, sorry, yes. Unaona kwa sababu gani hiyo simu ilifungwa, lakini hiyo namba inatumika tu WhatsApp bado. Ni yangu ya kitambo. Okay, ni sawa mama. Ndio maana mkuu mnanipata. Sasa hiyo iko tu WhatsApp. Ruth. Yeah? Simu yenyewe mimi nilikuwa nayo ilikuwa inachukua hii record yake imezima.